Mpenzi mtazamaji wa Shafi Online TV, ni wengi na mengi yamesemwa kuhusiana na shetani. Mengi yamekuwa yakisumuliwa kuhusiana na Freemason na Illuminati. Wengi wamekuwa wakisema mengi kuhusiana na yaliyomo ndani ya dunia na kabla ya dunia, lakini wamesahau kuwa kuna chimbuko ya huyu bwana mkubwa shetani kuweza kutawala ulimwengu mzima kwa sasa hivi. Nikiwa tayari leo kukuandalia makala moto moto, isipokuwa kila siku ya wiki itakuwa tunarusha vitu muru wa bomba kabisa. Mimi wako Wise One ndani ya Wise Spot. Hii leo nataka tudurusu mambo mawili matatu nipate kukujuza kuhusiana na shetani. Usibonyeze kidude, nitarudi muda usiokuwa mrefu. Shetani amekuwa ni tishio katika ulimwengu wa sasa hivi. Amekuwa yupo katika karne na karne na karne ya mitume wote amekuwepo. Ametawala katika damu ya binadamu isiye na akili. Kila uchao anamchezea binadamu ama mwanadamu jinsi anavyopenda yeye. Shetani amekuwa ni miongoni mwa viumbe vya Mwenyezi Mungu wenye uwezo mkubwa ya kuwapa wale ambao hawahitaji kufanya kazi mafanikio ambayo iko hewa. Mara nyingi imekuwa kila binadamu, kila mwanadamu, kila kijana hataki kujituma isipokuwa yuko tayari kujiunga na vikundi ambavyo kwamba vinamuasi Mwenyezi Mungu ili aweze kupata mafanikio. Shetani ni nani? Na shetani ametokea wapi? Na shetani chimbuko lake ni lipi? Ni historia ndefu ambayo kwamba nikisema Lucifer Illuminati watakuwa namjua, nikisema Azazel basi Freemason watakuwa natambua naongelea nini. Hii ni kisa kimoja ambacho kwamba kinanifanya nisisimke kila wakati nikiwa nafikiria wakati namna vile alivyokuwa bwana mkubwa huyu alienda kwa mtume wa Mungu ama nabii wa Mungu kwa jina Musa, ama kwa Kiingereza tunamuita Moses. Alienda kwa Moses. Moses ni nani? Tunataka kujua chimbuko ya Moses. Moses alitumwa kwa wana wa Israeli. Alitumwa kwa wana wa Israeli sababu ya Farao alivyojiita yeye ni Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu akamtuma Musa aende pale ili aweze kumkumbusha kuwa yeye Farao sio Mungu isipokuwa yeye ni mja wa Mwenyezi Mungu. Moses alipitia mitihani ya kila aina. Alipitia kila aina misukosuko, lakini Mungu haezi kumwacha mja wake, mtume wake, kwa sababu Mungu ndo mwenye kumlinda mja wake wala sio kwa uwezo wa binadamu. Tukiendelea mbele hapo, shetani alienda kwa Musa, akamwambia we Musa, naomba uende ukaniombee msamaha kwa Mungu wako. Hakika mimi ni mkosefu na nimekosa, na sasa hivi natubia, nataka Mungu aweze kunisamehe na anipe toba yake. Alivofika kwa Mwenyezi Mungu, Moses alivotoka na kuelekea kwa Mwenyezi Mungu, alivofika mbele ya Mwenyezi Mungu Mount Sinai, akafanya kufika pale na kusujudu na kuanza kuoleza matatizo yake. Akaanza kueleza matatizo yake ya wana wa Israeli kabla ya kuanza kueleza matatizo ambayo kwamba na shida ambazo kwamba shetani ameenda kwa Musa kumuelezea, Musa akiwa anamuelezea Mola wake ambaye ni Mungu mtakatifu. Alivofika pale kwa wakati huo wote alivyokuwa anaondoka Musa kwa kuwa ameghafilika, Mwenyezi Mungu akamkumbusha, ewe Musa, hakika kuna mja wangu amekutuma, yupo na matatizo. Akakumbuka Musa akamwambia, naam, nashukuru Mola wangu kwa kunikumbusha, kwa sababu mimi ni binadamu dhaifu na ninasahau ndo miongoni mapungufu yangu mimi kama binadamu. Musa akaanza kumueleza Mwenyezi Mungu, akamwambia hakika amenikujia mimi shetani, na akanambia ya kuwa anaomba msamaha kwa kosa alokuwa ameifanya hadi ukamlaani. Tutakuja kuchambua hapo mbele ni kosa gani ambayo kwamba huyu shetani alifanya hadi Mwenyezi Mungu akawa ni mwenye kumlaani. Wala sikuweki sana isipokuwa kama uja subscribe, kama uja share, kama uja comment, ili tuweze kwenda sawa sawa katika kipindi hichi. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu akamwambia hakika ya vitu vyote ambavyo kwamba shetani amevifanya
katika hichi kitu cha yeye kuomba msamaha, basi amefanya kitu kikubwa zaidi, na hakika mimi niko tayari kumpatia msamaha aweze kuwa sawa sawa na viumbe wengine. Mwenyezi Mungu anajua kila nafsi ya binadamu, na anajua kila nafsi ya kiumbe, hata shetani pia ni kiumbe wala sio Mwenyezi Mungu. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu akamwambia nitamsamehe kwa masharti. Ila toka hapa, nenda kwa huyo shetani alokutuma, kamwambie niko tayari kumsamehe isipokuwa sharti la kwanza, yeye haweze kwenda katika kaburi ya Adamu aende akasujudu na aombe msamaha kwake yeye Mwenyezi Mungu, na hakika mimi Mola wake nitakuwa ni mwenye kumsamehe madhambi yake. Baada ya hapo alitoka Musa na kwenda hadi kwa shetani. Kufika pale kwa shetani akamwambia niko na habari njema, hakika Mwenyezi Mungu yuko tayari kukusamehe madhambi yako yote uliyofanya isipokuwa kwa sharti moja tu peke yake. Mwenyezi Mungu amenituma nikueleze ya kuwa utoke uende katika kaburi ya Adamu, uende ukasujudu sijida ya heshima ili Mwenyezi Mungu aweze kukusamehe dhambi na toba yako iwe ni miongoni mwa yenye kukubalika, uwe sawa sawa na viumbe wengine ambao wanakosea na kuomba toba na Mungu akawasamehe. Shetani alisikika akinguruma kwa kishindo, radi ikiwa inapiga. Asili ya watu ambao walikuwa karibu na Mount Sinai wote wakawa ni wenye kuwa na hofu, wakidhani ni adhabu kwa Mwenyezi Mungu inatokea. Kisha sauti mbaya ikasikika, hakika ya mimi nimeshindwa kumsujudia Adamu akiwa yuhai. Itakuwaje leo niweze kumsujudia ilhali yeye ni mfu, ni maiti, ashafariki? Hakika hiyo haiwezekani. Musa alimwangalia shetani kisha akamwambia, ndo maana Mwenyezi Mungu amekulaani kutokamana na jeuri na kibri yako, na kuanzia leo wewe ni adui kwa binadamu. Na sio kuanzia leo, hakika ulipolaaniwa na Mwenyezi Mungu tayari ulikuwa ni adui kwa binadamu, na hadi sasa hivi katika umma wangu wewe pia utaendelea kuwa adui hadi siku ya kiyama. Shetani alimwangalia Musa kwa kejeli na dharau akamwambia, hakika ya Musa usiseme chochote kile. Hakika mimi Mwenyezi Mungu amenipa uwezo mkubwa. Jambo la kwanza, mimi siwezi kufa. Jambo la pili, mimi nitafanya maasi yangu yote hadi siku ambayo kwamba Mungu atanichukua. Jambo la tatu, usijisahau ya kuwa hakuna kitu kinachoweza kunidhuru hadi Mwenyezi Mungu atake. Lakini katika vitu ambavyo nilimuomba Mwenyezi Mungu aniache niendelee kutengeneza wafuasi wangu hadi mimi mwenyewe niwe ni mwenye kuwa stable, ili wakati ambapo dunia na ulimwengu ikiisha nitakuwa na watu wangu permanent wa kwenda nao motoni. Asilimia kubwa na idadi ya watafiti inaonyesha ya kuwa wana Freemason sasa hivi wapo takriban milioni 6 wanaelekea milioni 8. Wote wanamwabudu shetani, wanaamini kwa mafanikio na wanaamini kwa kile kitu ambacho wapo. Wanadanganya kwa kuamini na dini, hawakujoinishi wewe wala kukuunga wewe kama una dini. Hiyo yote ni uongo. Baada ya hapo imani yenye kubandika imani nyingine ni dhaifu, na kivovote vile utajiri unayopewa na shetani haiwezi kudumu kivovote vile, isipokuwa tegemea kile kitu ambacho unakipata kutoka kwa Mola wako. Shetani alivomwangalia Musa kwa dharau akamwambia, hakika wewe Musa, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Nitawakalia nyinyi, nitakuwa katika damu yenu, nitakuwa katika maisha yenu, nitawakalia katika akili zenu, na nitakuwa niko nanyi katika kila shughuli ambayo kwamba mtakuwa mnaifanya kwa siku zote hizo. Baada ya hapo Musa alimwangalia na kumwambia, hakika ya wewe umelaaniwa, naondoka katika macho yangu. Ni simulizi nyingi ambayo bwana huyu ambaye amelaaniwa shetani amewahi kuifanya, na ni mengi. Ila ukitaka kujua, drop your comment pale, na usisahau kusubscribe, like, share, comment. Ni mimi wako Wise One nikiwa ndani ya Wise Spot, ndani ya channel ya Shafi Online TV. Ama unaweza ukatufollow pale Instagram kwa account mbili za Instagram ambayo iko hapo chini ya linka Shafi Online TV, na hapo chini Monica Nusra ama Mona Lisa, ili tuweze kwenda pamoja sambamba. Shafi Online TV, we make it happen.